Yeah. It's time to celebrate our differences rather than persecute the innocent. Yeah. Niaje watu wangu wa nguvu hiba na kitare ke mgenge true hapa. Na leo tuko Kisumu. We're in Kisumu, a school called St. Kiboz, Kiboz School of the Visually Impaired. And it has about 20 to 30 kids with albinism. Today we're here as Kalako Face Foundation and Sportpesa. And you know, kama kawaida, we just go around the country. We distribute sunscreen lotions, we come visit these kids. Sabula jo watu hindi ucheza cheza huku inje sana kwa jua. So ratiba ndio imeanza sasa. Au sio, karibu. Stand out, utaka uneza nikotea ina noma. Siezi kuambukiza mzee. Isi ugonjwa, wengi wasema gani kokasta unmelaniwa. Hakuna mtu chagua vile angependa kuzaliwa. Nimetengezwa na image ya Mungu, imeandikwa kwa Bible kitabu. Wananiita albino kwa sababu watu wangu wa nguvu. Sasa ndio tunaingiza zile vitu yani tuko tumeleta hapa Kiboz, like I told you. Ratiba leo itatoka venye inafaa. Na niko na mtu wangu fresh hapa ndiambo sana yani. Hizi ni za boha, tunaenda nazo mtaa. Wala quest. Kala kwa Kachidiju ya beat nimeka mkuwa gonga. Dani ya muslim kweli imenoga. Stiude unajifanya we mnoma. Kila bezu we ndiye huyo tu wacha. Mina tupa mizuka. Changa moto meshinga kuzihefa. Weni hewa napenda kujibeba. Kwa mjanja acha kuwa lafa. Kuchinji ya mode kugoma goma umepote ya rodi. Shika baro hii. Changa moto hingi dani ya muslim. Changa moto hingi dani ya muslim. Changa moto hingi dani ya muslim. We Beruka. Tumefanya kazi kwa rahisi because there are many organizations that also bring sunscreen na tunajua that pia hata kwa hospitali mnaweza enda, shule zinaenda zinapatiwa, lakini sisi tunarahisishaga kazi kidogo. When you have time we bring it, tunaleta hapa kwa shule and then we spend time with you. Mnaweza like tuambie kidogo? Yeah. Mnaweza like tuambie kidogo? Yeah. Oh, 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 oh. I always advise people on three things. Utafute A tatu kwa maisha yako. Sema A tatu. A tatu. Ama A tatu. A tatu. Aya kwanza, inaweza kuwa mwalimu, eh? Sidiyo? Tuanze na A ya kwanza. A ya kwanza ni aspire. Sema aspire. Aspire. So to aspire is to aspire to be whatever you want to be. All dreams are possible, all dreams are valid. Whatever you want to achieve in life, uneze achieve. Sindio? Two, aspire to, ya kwanza tumesema ni aspire. Ayapili, sema ayapili. Ayapili. Ayapili ni activate. Ayatatu. Achieve. Alafu sema yote inawezekana. Yote inawezekana. Asanteni sana. Asanteni pia mimi kuimba, sawa? Pigeni makofi. Makofi. Mwaze kipatana na udemu. Akadisho akuna maensi wakai. So, ikampele kadesimo. Akapatana na pune. Alamu suka kakipecha. Tuende kaze kama flasha. Ndeta kamziki tuna na kitari. Akajika nisha pasi tuna na kitari. Tuna jumbo mwasha na kuwala na kitari. Kaya pita hari. Yeah. One, two, three. Kalako Face.
It's time to celebrate our differences rather than persecute. We are impressed by your visit. We want to thank Alakwafes and Sportpesa team. It was a wonderful visit. The administration is happy. Students are very happy. Ningependa kuwashukuru. Nimekuja kutembelea siku ya leo. Nimetuvisit, nimetuletea mafuta. Kama sisi watu wa Albinism, tunashukuru sana. Tungependa Sportpesa waendelee vivyo hivyo. Wasi give up pia, alafu waendelee tusaidia. Watu wananibagwanga manze. Mimi ni binadamu kama wewe and I'm here to stay. Niko na rare skin condition, juu kiban my face. Sunscreen, lotions na need ku face the day. Niki face the night, the innocent die every day. Na ina report yo kwa news kama by the way. Presence niko nayo kubwa katikati ya crowd. Bila hype ama tablets bado na stand out. Utaka una Alakwafes means actually they approached Sportpesa a while back. They actually visit people with people living with albinism, and they offer sunscreen. So when they came to request us whether we can be able to partner with them to be able to make sure that the kids are able to live a normal life and they are able to play outside with sunscreen, we were so willing to come on board. Ndago once away kwa stories za kawaida wase, ignorance mingi kwa society. Allow me to say, mi ni binadamu kama wewe and I'm here to stay. Kala kwa face, yeah, peace. Ye ilikuwa ni lyrics kadhaa za Kala kwa face. The song that was dedicated to the Kala kwa face foundation. The song that actually kickstarted this whole movement. Leo ni day two ya Kala kwa face visit ya Sportpesa and Kala kwa face. So today, this is St Oda, karibuni sana. We'll go inside, we'll present what we brought to them, and I'm sure they'll be happy. Budas na mimi shike mkono ini rangi tu sidanganye mimi ni mtu normal uwe mzungu mwarabu ama uwe mchina uwe mjaluo mkikuyo ama Argentina huu ndio wakati wa celebrate zetu tofauti tuje pamoja tuimbe wimbo ongeza sauti historia historia. My name is Florence Kisombe. I am part of Kala kwa face team. And we are happy to be here at St. Oda today. We came to distribute sunscreen lotions and also talk a little bit with them. Disability is not inability. For my case, I've never seen any disability in being with albinism. It's just the color. Everything else remains the same. Yeah, ni aje jamaa mtu wenyu hapa fresh kama ke au sio? Mazee nimekuja Kisumu na Kala kwa Face Foundation. It's a noble cause, so I came to support Nonini with the Kala kwa Face initiative, the campaign that we're doing, distributing sunscreen. And I'd like to thank our sponsor, Sportpesa, for pia kutu support. It's been a great experience kutoka jana, today. We've seen a lot of people, interacted with a lot of Kisumu guys. And man, I'm happy to be here, and I part of this foundation for a long time. In historia, human race, sinamata kweli historia, color na race, sinamata kama, sina color kwa face, si mentality, tunaye race, yeah. Nonene, Christine, Abosh, yeah.